Haujambo mpendwa mfuatiliaji na msikilizaji wa redio yetu ya AWR. Mwezi huu mpendwa msikilizaji wangu, tutakuwa na mfululizo wa pekee wa masomo ambao unaenda kwa jina linalosema ratiba bado iko pale pale. Ratiba bado iko pale pale. Utakuwa nami mchungaji Samuel Muhololo. Tutajifunza ya kwamba ratiba hii inayoongelewa ni ratiba gani hasa. Tutapata wasaa wa kujifunza habari tamu zilizoko katika kitabu cha Danieli, kitabu cha Ufunuo. Tutajifunza uhusiano unaoendelea miongoni mwa mataifa. Tutaona ya kwamba kuna haja gani ya kuendelea kujua habari za wakati ujao. Tutaona ya kwamba kwa nini bado ni muhimu hata katika kipindi hiki cha kisasa, kipindi cha teknolojia, kwa nini bado ni muhimu kujifunza Biblia. Kwa nini ni muhimu kujua hii ratiba ambayo bado iko pale pale. Na hii ratiba inabeba nini hasa? Katika kitabu cha Yohana 14 aya ya 1 mpaka ya 3, Yesu mwenyewe alisema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu. Na hivyo akasisitiza ya kwamba niaminini na mimi, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Na akaonesha ya kwamba anaenda mbinguni kutuandalia makao, na kisha atakuja tena atuchukue, ili alipo yeye na sisi tuwepo. Haya mpendwa msikilizaji, alikuwa maneno yenye nguvu sana, ambayo yanaturudisha sasa kwenye somo la msingi ya kwamba ratiba yake bado iko pale pale, bado haijabadilika. Dunia inalewalewa kama mlevi, inasukumwa kwa kasi ya hofu, misukosuko, mkanganyiko wa kina unapenya kila ngazi ya maisha. Mataifa yanatetemeka kana kwamba yameshikwa na mtikisiko usioonekana. Vita vimegeuka kuwa lugha ya mataifa ya kawaida. Magonjwa yanaibuka kama uyoga mwituni. Maadili yanaporomoka hadharani bila aibu. Usaliti umeshamiri kila kona, mpendwa msikilizaji, hata wewe ni shahidi pia. Rushwa, ufisadi ni wimbo unaoimbwa katika masikio ya wanadamu. Sayansi inajivunia uwezo wake wa kuleta maendeleo makubwa duniani, lakini linapokuja suala la kuelewa maana ya maisha, inakaa kimya kwa sababu haina majibu. Uchumi unatajwa kwenye takwimu ya kwamba unakuwa, lakini ustawi wa watu unaendelea kuzorota, unaendelea kuafifika. Tunaona kuna tatizo mahali fulani. Madhehebu yanaongezeka kwa idadi, lakini ukweli unazidi kupungua uzito wake. Tunapoyaona mambo haya yakitokea, mpendwa msikilizaji, tena yakitokea kwa wakati mmoja kwa mlipuko, akili ya kila mtu ambaye anaweza kufikiri vizuri haiwezi kubaki katika usingizi wa kawaida. Ni lazima ajiulize ya kwamba je, mambo haya yote yanaelekea wapi? Je, kweli ni mzunguko tu wa kawaida wa historia, au ni ishara ambazo hazipaswi kupuuzwa za kufungwa kwa pazia la dunia hii? Mpendwa msikilizaji, haya siyo matukio ya kawaida. Hizi siyo ratiba tu za kawaida. Unapoyaona mambo haya yakitokea, kuna kitu ambacho kinaashiriwa baadaye. Haya siyo matukio ya bahati mbaya, bali ni vipande vya unabii ambavyo vinakutana kwa mpangilio wa kiungu mbele ya macho yetu. Na hapa ndipo ukweli unapogonga kwa uzito wake wote, ya kwamba dunia haipigi hatua kuelekea kwenye amani ya kudumu. Dunia haipigi hatua kuelekea kwenye ustawi, bali inakusanywa kuelekea kwenye kilele cha mwisho cha pambano kuu. Kwa hiyo rafiki yangu, mfululizo huu wa masomo haya utakuwa mbaraka mkubwa sana kwako. Na kama utakuwa na swali pengine ambalo tutapenda kuuliza, ninakutajia namba hizi ambazo tutasafiri nazo kwa muda wote wa mwezi wa pili. Utakuwa ukipata swali unauliza, piga simu, andika ujumbe, tutakuwepo kwa ajili ya kukuhudumia. 0658 105 250, 0658 105 250. Na somo la leo, mpendwa msikilizaji wangu, linasema ya kwamba safiri na imani yako. Unapokuwa unasafiri, safiri na imani yako. Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa sababu ya fadhili zako. Asante kwa mwaka 2026. Tunajua ya kwamba ni mkono wako umetufikisha hapa. Na sasa tumeingia katika mwezi Februari, ambao tunaenda kuwa na masomo muhimu sana kwa maisha ya sasa na ya baadaye. Mungu wetu wa mbinguni, ninaomba kila msikilizaji ambaye atasikiliza masomo haya
yakamfae sana katika maisha ya sasa na yale yajayo. Mtie moyo, mfariji, mpe shauku ya kukupenda zaidi, kwa sababu wewe ahadi zako ni za kweli maishani mwetu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Somo la leo linasema safiri na imani yako. Unapokuwa unasafiri, kuna vitu vya muhimu vya kukumbuka. Kama ni usafiri ambao tunatumia mabasi na labda tiketi uliikata mapema, bila shaka mpendwa msikilizaji, utajua ya kwamba unapaswa kusafiri pamoja na tiketi yako. Utapaswa kusafiri na kitambulisho ikiwa kitahitajika mahali fulani. Kama unasafiri kwa ndege, unajua ya kwamba utatakiwa kuwa na passport yako, utatakiwa kuwa pia na tiketi yako. Kuna vitu vya muhimu ambavyo ni lazima usafiri navyo, ili utakapokuwa unasimamishwa mahali fulani uweze kusema, jamani, mimi ni msafiri halali, nina vitambulisho, nina tiketi, nina passport, ili safari yako iweze kuwa rahisi. Leo tunaangalia katika kitabu cha Danieli sura ya 1. Kitabu cha Danieli kina mambo mengi mazuri ya kuvutia, na tutapita katika safari hii ya kitabu cha Danieli, kitabu cha Ufunuo, tutajifunza mambo mengi ya kuvutia. Katika ile sura ya 1 ya kitabu cha Danieli tunakutana na mambo ambayo kwa kweli ukiyasoma kwa umakini, ukasoma kwa utulivu, utaona ya kwamba ni mambo yanayohusu maisha yetu ya kila siku. Katika mji mtukufu wa Yerusalemu, uliokuwa kitovu cha imani na utamaduni wa Kiyahudi, aliishi kijana mdogo ambaye aliitwa Danieli. Bila shaka mpendwa msikilizaji, jina hili utakuwa umewahi kulisikia mahali fulani, au umelisikia katika nyimbo za wanakwaya, umesikia watu wakihubiri kuhusu Danieli, umesikia mahali kadhaa jina Danieli likitajwa, tena likimaanisha habari za huyu ambaye yupo katika Biblia. Mtu huyu alikulia katika familia ambayo ilimjua Mungu kwa undani, familia ambayo kila siku iliweka msingi wa maisha juu ya sheria na mapenzi ya Mungu. Tangu utoto wake, Danieli alifundishwa ya kwamba maisha ya kweli na ya furaha hupatikana pale mtu anapomtii Mungu kwa moyo wake wote. Alikuwa amejifunza habari za Biblia kama tunavyosoma katika Biblia, mpendwa wa msikilizaji, katika kile kitabu cha Mhubiri 12 aya ya 1. Biblia inasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo. Aya ya 2 anasema, kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua, siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema, hapo wenye nguvu watakapojiinamisha, na wasagao kukoma kwa kuwa ni haba, na hao wachunguliao madirishani kutiwa giza. Kwa hivyo mpendwa wa msikilizaji, unaona ya kwamba Danieli alikuwa amejifunza ya kwamba ni vema kumheshimu Mungu, ni vema kumtii Mungu na kumtumikia ukiwa bado ni kijana. Na ikiwa unanisikiliza mahali fulani, bado ni kijana, una nguvu, una miaka ya 20 na kitu, 30 na kitu, 40 na kitu, na bado una nguvu za kukimbia kwenda huko na huko, ninakutia moyo rafiki yangu ya kwamba huu ndio wakati wa kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Huu ndio wakati wa kumtii Mungu, hakuna wakati mwingine. Danieli ndani ya moyo wake alibeba ndoto kubwa sana ya kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Alijua atayafanya hayo katika ardhi yake ya nyumbani. Alitumaini ya kwamba siku moja atakuja kuwa sauti ya wito, sauti ya ushuhuda wa kweli kwa taifa lake. Alijua kwamba angekuja kuwa tegemeo zuri sana kwa ajili ya taifa lake. Kwa kweli Danieli alikuwa na ndoto nzuri sana. Lakini mpendwa wa msikilizaji, historia ilimletea upepo wa majonzi. Wakati wa utawala wa mfalme Nebukadreza wa Babeli, ghafla Yerusalemu ulijikuta ukizingirwa na majeshi yenye nguvu sana. Biblia inasema katika Danieli 1 aya ya 1 ya kwamba katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Kwa sababu unajua mpendwa wa msikilizaji ya kwamba vita vina matokeo mengi sana. Ghasia ya vita ilisababisha nyumba zikabomolewa, hekalu la Mungu likatiwa unajisi, na fahari ya mji huo ikateketezwa kwa moto.
Mji ambao ulionekana kuwa kitovu cha ibada ya Mungu wa kweli uligeuka kuwa mahali pa majivu na vilio vikuu. Miongoni mwa waliotekwa alikuwemo Danieli ambaye nimekwambia habari zake, lakini hakuwa peke yake. Walikuwepo na marafiki zake wengine watatu, Hanania, Mishaeli na Azaria. Vijana hawa walichaguliwa kwa sababu ya akili zao, kwa sababu ya hekima, kwa sababu ya tabia njema, ili wahudumu katika jumba la kifalme la Babeli. Familia nyingi sana zilivunjika, ndoto za wengi ziliyeyuka kama moshi, na vijana hawa wanne walijikuta mbali na nyumbani, wakielekea nchi ya miungu mingi na desturi za kipagani. Mpendwa msikilizaji, safari yao ilianza kwa uchungu mkubwa sana. Waliondoka kwenda kuishi mbali na familia zao. Walijua kuwa maisha yao yangekuwa tofauti kabisa. Waliingia kwenye dunia ya kigeni kabisa, nchi yenye tamaduni nyingi, dini na mila ambazo zilikuwa kinyume kabisa na jinsi walivyolelewa na jinsi walivyomwamini Mungu wa mbinguni. Hii ilikuwa ni kama kupoteza kila kitu maishani mwao. Lakini ingawa walikuwa wamechukuliwa kama mateka, mpendwa msikilizaji wangu, kwa swala hili Danieli na wenzake walijua ya kwamba ni kweli wako ugenini, ni kweli wako kwenye mateso, ni kweli wako kwenye dhiki nyingi, ni kweli wako kwenye changamoto kubwa sana, lakini kwao waliona ya kwamba hiyo ilikuwa ni nafasi ya kuonesha imani yao, kuwa na ushujaa wa kutofanya kinyume na mapenzi ya Mungu hata kwa gharama ya maisha yao. Walikuwa wamemwachia Bwana maisha yao, walitembea pamoja na imani yao, walisafiri wakiwa na imani yao. Hawakuweza kujitenganisha na kile walichokiamini tangu utotoni, kwa sababu kilikuwa ni kitu sahihi. Mpendwa msikilizaji wangu, hapa tunaongelea imani sahihi. Tunaongelea imani kwa Mungu wa mbinguni, imani ambayo inajisalimisha kwenye mapenzi ya Mungu. Safari ya Danieli na wenzake kuelekea Babeli lazima ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa yenye kuchosha mwili na moyo. Walikuwa mateka ambao walipita kwenye vilima na mabonde. Walipitia uzoefu wa jua kali, walipitia uzoefu wa njaa, walipitia uzoefu wa kiu. Pengine muda huu ninapoongea naweza kuwa naongea na mtu ambaye anapitia uzoefu wa njaa, hana chakula, hana uhakika wa kula kesho, lakini ujumbe huu, mpendwa msikilizaji, ni ujumbe wako pia. Katikati ya uchungu huu, mawazo ya vijana hawa hayakuishia tu kwenye mateso ya wakati huo, bali alirudi nyumbani, mahali walipokulia, mahali walipolelewa. Walikumbuka jinsi walivyocheza na marafiki zao wa utotoni. Walikumbuka jinsi ambavyo waliendesha ibada pale nyumbani. Walikuwa na ibada za asubuhi, mpendwa msikilizaji. Walikuwa na ibada za mchana pia. Walikuwa na ibada za jioni. Walihusika katika program pale nyumbani. Walihusika katika program za kanisani kwa wakati wao. Walikuwa na ndoto ambazo walikuwa wanajua ya kwamba siku zijazo watakuja wazitimize. Na kwa hivyo kila mlima waliopita ulikuwa umebeba kumbukumbu za upendo. Ulikuwa umebeba kumbukumbu za faraja na amani walioiacha kule nyuma. Askari wa kifalme walitumia nguvu ambazo hazikuwa za kawaida, wakiwatishia hata kuwapiga wakati mwingine, lakini Danieli na wenzake walishikilia kumbukumbu hizi kama ngao ya tumaini lao. Kila kumbukumbu ilibeba kielelezo cha upendo wa Mungu uliowazunguka, ya kwamba tunaye Mungu mbinguni, tuko naye, tunasafiri naye na kamwe hata tuacha. Hata katika giza la mateso, mioyo yao haikukata tamaa. Badala yake walijua kwamba uaminifu kwa Mungu ulikuwa nuru ambayo haiwezi kuzimwa. Hata katika dhoruba ya mateso yasiyokuwa na kipimo, mpendwa msikilizaji wangu, Mungu bado yupo, ni mwaminifu. Tusimuache, tusikate tamaa. Yupo na katika utimilifu wa wakati, kama anavyosema katika Wagalatia 4:4, atatokeza na tutajua ya kwamba alikuwa pamoja nasi katika siku zote. Ndani ya mji ule wa fahari wa Babeli, mpendwa msikilizaji, mji wa minara mirefu na barabara zilizopambwa kwa nakshi za dhahabu, ndipo Danieli na wenzake walipofikishwa. Waliletwa katika jumba la kifalme ambalo linang'aa kwa mawe ya thamani, mahali ambapo palijaa nasa na utajiri usio na kifani.
Lakini chini ya uzuri huu wote kulikuwepo na shinikizo zito ambalo haliwezi kuepukika. Lilikuwa shinikizo la kuacha imani yao ya nyumbani. Walitakiwa kuisaliti imani yao na kukubali mila na miungu ya Babeli. Walilazimishwa kujifunza lugha mpya. Walilazimishwa kujifunza hekima na falsafa za kifalme na kuishi kwa mtindo wa kifalme usio na mipaka. Mpendwa msikilizaji, hata hivyo, hilo halikuwa jaribu pekee. Lilikuwepo jaribu lingine kubwa zaidi kuliko yote huenda. Jaribu la chakula cha kifalme. Chakula hiki hakikuwa cha kawaida. Kilikuwa chakula ambacho kimetolewa kwanza kwa miungu ya Babeli kabla ya kufikishwa mbele ya meza ya mfalme. Kula chakula hicho kungemaanisha ya kwamba unakubali kuingia katika ushirika na ibada za miungu ya kipagani, jambo ambalo kwa Danieli na marafiki zake lingemaanisha kukosa kibali kwa Mungu, lingemaanisha usaliti, lingemaanisha ya kwamba sasa wanamwacha Mungu wao na kuingia katika makubaliano na miungu ya kigeni. Nebukadreza kwa hekima ya kifalme aliamua kuchagua vijana bora, wenye afya njema, wenye akili timamu kutoka miongoni mwa mateka ili aweze kuwafundisha, awape chakula bora na kuwafanya viongozi wa baadaye wa ufalme wake. Katika kitabu cha Danieli sura ya 1, mpendo wa msikilizaji wangu, kama una Biblia hapo, unaweza ukafungua pamoja nami ukasoma, na ninakutia moyo kwamba unaposikia wahubiri wakihubiri mahali, usiridhike na maneno yao. Thibitisha kwamba je, maneno wanayoyaongea yanakubaliana na neno la Mungu? Usisikilize sauti zao kubwa, usisikilize maneno ya ushawishi wao. Sikiliza ikiwa wanachokiongea kinapatana na neno la Mungu. Na mimi nimedhamiria ya kwamba maneno yangu yatakuwa yakikubaliana na neno la Mungu. Kwa hivyo tutasoma Biblia kwa wingi ili tuweze kuona ya kwamba je, hiki tunachokisema kina uhusiano wowote na maisha yetu. Katika Danieli sura ya 1 aya ile ya 3, mpendo wa msikilizaji, mfalme akamwambia Ashpenaz, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Aya ya 5, huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3 ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Kwa hivyo, mpendo wa msikilizaji, unaona ya kwamba halikuwa jambo jepesi. Kulikuwa na shinikizo la chakula. Shinikizo hili lilikuwa ni kubwa sana. Kwa macho ya wanadamu, huu ulikuwa ni mlango wa heshima, ilikuwa ni hadhi kubwa sana, lakini kwa vijana hawa hili lilikuwa jaribu ambalo lingegharimu uhusiano wao na Mungu wa mbinguni. Hapo ndipo uamuzi wa imani unapochukuliwa. Hapo ndipo yale uliojifunza wakati ukiwa na amani yanapokuwa na nguvu sana wakati wa mahitaji, wakati wa majaribu, wakati wa matatizo. Katika aya ile ya 8 ya Danieli sura ya 1 aya ya 8 tunasoma hivi: lakini Danieli akaazimu moyoni mwake ya kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha kifalme wala kwa divai aliyokunywa mfalme. Huu ulikuwa ni uamuzi wa kushangaza. Huu ulikuwa ni uamuzi usiotegemewa. Vijana wengi wangetegemewa ya kwamba wangejiachia, wangesema ngoja tuponde maisha kwa sababu tumepewa nafasi, lakini Danieli na wenzake walielewa tofauti. Walijua ya kwamba maisha yao ni bora kuliko vile vitu vilivyowekwa mbele yao. Walijua fika kwamba ni afadhali kupoteza nafasi na heshima mbele ya mfalme kuliko kupoteza kibali cha Mungu. Mpendwa wa msikilizaji, hili ni jambo la muhimu sana kwetu. Wengi wetu kwa sababu ya kuogopa kupoteza kazi zetu, tumelazimika kuuza utu wetu. Wengine kwa sababu ya kuogopa kupoteza nafasi fulani katika jamii, tumelazimika kuwa watu wa hovyo, wauaji, wasengenyaji, wasaliti ili kulinda nafasi za muda. Lakini kwa Danieli na wenzake ilikuwa tofauti. Waliona ya kwamba ni afadhali wapoteze nafasi na heshima mbele ya mfalme wa dunia hii kuliko kupoteza kibali kwa Mungu wao wa mbinguni. Na kwa hivyo, kwa uthabiti kabisa,
walisema hapana. Walikuwa tayari kubeba gharama yoyote ili kubaki wakiwa waaminifu kwa Mungu wao wa mbinguni. Haleluya! Huu ni ujasiri wa pekee. Danieli alikusudia kumwambia msimamizi wa mfalme ya kwamba yeye na wenzake wangeweza kula chakula rahisi, wangekula nafaka, wangekula mboga mboga, matunda na kunywa maji tu. Alitambua kwamba huo ulikuwa ni uamuzi mgumu sana, lakini kwake kumtumikia Mungu lisingeweza kuwa jambo dogo. Mpendwa msikilizaji, hakuna jambo dogo linapohusisha habari ya kumtumikia Mungu. Msimamizi aliguswa na ujasiri wa Danieli, lakini bado alikuwa na wasiwasi. Aliogopa kuwa kwa kuchagua chakula hicho, Danieli na wenzake wangedhoofika, na hivyo ingepelekea kuonesha kwamba huyu mtumishi hajatimiza majukumu yake. Jambo hilo lingepelekea kutotimiza matarajio ya mfalme. Lakini Danieli aliendelea kusisitiza na akaomba wapewe muda wa siku 10 pekee. Alijua ya kwamba Mungu atawasaidia. Msisitizo huu, mpendwa msikilizaji wangu, ulimfanya yule msimamizi akubaliane naye akawapatia muda wa siku 10. Unaposoma kuanzia aya ya 8 mpaka aya ya 14 ya Danieli sura ya kwanza, unaona habari hii ya kwamba walipewa muda wa siku 10 na Mungu aliwasaidia. Mpendwa msikilizaji, siku 10 zikapita taratibu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kila siku kila mmoja akiwa anachagua upande wake wa historia. Katika ukumbi wa kifalme, wengine walijiachia kwenye sahani za nyama zenye harufu nzuri, glasi za pombe, vicheko, minong'ono vikajaza ukumbi ule. Lakini kona moja ilionyesha tofauti kabisa. Vijana 4 walikuwa wamechagua mwelekeo tofauti na wengine wote pale ukumbini. Wao waliketi kwenye meza ya kawaida. Walikuwa wakila mkate, wakila matunda, wakila mboga, wakinywa maji safi kabisa. Na kadri siku zilivyokuwa zinaendelea kwenda, nyuso zao ziliendelea kung'aa, ziliendelea kuonesha utulivu. Kila tonge lilikuwa ni ushuhuda wa imani yao thabiti kwa Mungu wa mbinguni. Mwisho wa siku 10, tofauti ilikuwa wazi. Mpendwa wa msikilizaji, wengine walionekana dhaifu, wakiwa wamelemewa na uzito wa karamu, lakini Danieli na wenzake watatu walikuwa na afya bora. Haleluya! Walionekana imara zaidi kuliko vijana wengine wote waliokuwa wamekula chakula cha mfalme. Walikuwa na nguvu, walikuwa na akili, walikuwa na hekima vijana hawa, na Mungu aliwabariki kwa sababu walimheshimu. Mpendwa msikilizaji wangu, unapomheshimu Mungu na yeye anakuheshimu. Unapofanya kazi ya Mungu anakuheshimu. Unapokuwa mwaminifu anakuheshimu, na ni afadhali mno, ni baraka mno, ni jambo ambalo ni la kujivunia kuheshimiwa na Mungu wa mbinguni. Mfalme Nebukadreza alikubaliana na ushahidi huu na aliwachagua Danieli na wenzake kuwa sehemu ya utawala wake. Walipandishwa vyeo, wakapewa nafasi kubwa katika utawala wa Babeli. Walikuwa wamefanikiwa kwa sababu ya imani yao ambayo ilikuwa haitetereki, kwa sababu ya uaminifu wao kwa Mungu ambao ulikuwa hauwezi kubabaishwa. Walichagua kumheshimu Mungu na Mungu naye aliwaheshimu. Baada ya miaka 3 ya masomo magumu sana chini ya walimu bora wa Babeli, hatimaye siku ya mtihani mkubwa wa mwisho ilifika. Vijana wote ambao walikuwa wamehitimu waliitwa wakaletwa mbele ya mfalme mwenyewe. Mfalme ndiye ambaye aliwapa mtihani. Yeye ndiye aliyepima kuona walioelewa na ambao hawakuelewa. Baada ya miaka 3 mfalme anawapima. Hata katika nchi yetu ya Tanzania, mpendwa wa msikilizaji, bachelor ama degree ya kwanza mara nyingi ni miaka 3. Ziko ambazo zinavuka miaka 4, engineering, geology na nyingine. Wako pia madaktari wanafika miaka 5. Lakini miaka 3 ni wastani wa bachelor nyingi sana hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo miaka 3 ilipopita, vijana wote waliohitimu waliletwa mbele ya mfalme. Ukumbi mzima ulikuwa kimya, kila mmoja akisubiri kwa hofu na shauku. Hawa vijana walikuwa watu waliobobea, walikuwa watu walioelimika zaidi duniani kwa wakati huo. Vijana hawa waliokuwa wamesoma katika elimu ya Babeli walikuwa ni watu ambao walionekana ni wenye future nzuri, watu ambao wana kesho inayovutia, kesho ambayo inaahidi mafanikio. Lakini katikati ya ukumbi huu uliojaa vijana hawa wasomi, ajabu kubwa sana ilitokea. Danieli na rafiki zake watatu
Hanania, Mishaeli na Azaria walipojibu maswali na kuonesha ujuzi wao, tofauti bayana ilionekana. Walikuwa mara 10 zaidi kwa werevu kuliko wanafunzi wote waliokuwepo ukumbini. Mara 10 zaidi, mpendwa msikilizaji. Ninasema ya kwamba ilikuwa ni mara 10 zaidi. Kama mwanafunzi mmoja alipata alama 10, wao ilikuwa ni mara 10 zaidi, ilikuwa 100. Kama amepata 50, wao ilikuwa mara 10 zaidi, 500. Walikuwa na uelewa wa kutosha kuliko wengine wote. Mpendwa msikilizaji unayenisikiliza mahali popote ulipo, je, unataka kuwa na akili kama za kwao? Je, unataka vijana wako, watoto wako walioko shule, wengine wako shule ya msingi, wengine sekondari, wengine vyuoni, je, unataka wawe na akili kama kina Danieli? Wale watoto ambao wanahangaika tuisheni, wanahangaika kuelewa darasani, wanahangaika kusikiliza lakini hawaelewi, wanasahau haraka, hakuna chochote wanachozingatia. Unatumia gharama nyingi kuwasomesha lakini bado hawaelewi. Je, unataka wawe na akili kama kina Danieli? Siri ya kwanza, mpendwa msikilizaji, iko kwenye sahani ya chakula cha Danieli. Hebu fikiria jambo hili. Fikiria matunda safi yaliyooshwa vizuri. Labda ni maembe, labda ni maparachichi, machungwa, matikiti maji, mapapai, machenza, zabibu, pengine nanasi mbivu, ndizi nzuri zilizoiva, au hata mafenesi au matunda mengine yoyote. Halafu angalia nafaka ambazo zilijazwa nguvu ya asili, mchicha ambao ulipikwa vizuri na maji safi yaliyochemshwa na kuchujwa. Ni kama chakula rahisi kabisa ambacho naweza kukiona, lakini matokeo yake yalikuwaje, mpendwa msikilizaji wangu? Yalikuwa matokeo ambayo hayana kifani. Wakati wale wengine wakiwa kwenye meza ya mfalme wakila pizza, pengine baga, nguruwe, masoseji, pombe na vitu vingine vingi ambavyo havina faida kwenye mwili wa mwanadamu, wakati wakiendelea kula kwa muda wa miaka hiyo 3, wanaendelea kula, wanakula, hawa wao waliamua kuchagua fungu lililo jema, wakachagua kuishi kwenye kanuni za Mungu wa mbinguni. Matokeo yake yalikuwa makubwa sana. Hata hivyo, mpendwa wa msikilizaji, haishii kwenye lishe pekee. Mpendwa wa msikilizaji, lishe sio kila kitu. Kuna jambo lingine linaloongezeka. Siri kubwa zaidi ilikuwa katika mioyo yao. Danieli na wenzake waliamua kwa dhati, kwa uthabiti usioyumbishwa, waliamua kumtii Mungu wao wa mbinguni. Walizitii sheria zake za kimwili na kiroho, na kwa sababu hiyo Mungu aliwabariki kwa hekima, kwa maarifa na ufahamu usio wa kawaida. Kwa msaada wa Mungu, mpendwa wa msikilizaji wangu, walikuwa mara 10 zaidi katika ufahamu wao. Hili jambo sio ndoto, sio habari ya kusadikika, ni habari ya kweli, habari halisi kabisa. Kila anayemfuata Yesu kwa moyo wake wote, Mungu atamuinua katika viwango vya juu. Mpendwa wa msikilizaji, na kutia moyo sana ya kwamba tuichague siri hii, siri ambayo inatusaidia kuishi maisha ya sasa, lakini pia tukireflect, tukiashiria maisha ya baadaye. Kila tonge, kila uamuzi, kila hatua ya utiifu ni daraja kuelekea hekima isiyo na mwisho. Wewe pia, mpendwa wa msikilizaji, unaweza kuamua kuwa tofauti. Kisa hiki kinatufundisha somo kubwa sana la imani na uaminifu kwa Mungu wetu wa mbinguni. Mpendwa msikilizaji, Danieli na wenzake walikabili shinikizo kubwa ambalo lilitokana na utamaduni wa Babeli, lakini walijua kuwa kumtumikia Mungu wa mbinguni kwa uaminifu wote hakuna mbadala. Mpendwa msikilizaji wangu, hakuna mbadala wa kuwa mwaminifu kwa Mungu. Katika dunia ya leo ambapo tunakutana na majaribu ya kila aina, tunakutana na shinikizo la kufuata mitindo ya kijamii, kufanya maamuzi yanayopingana na imani yetu, au kugundua kwamba wengine wanatutazama kama washamba. Tunaogopa tusije tukaonekana kama watu ambao hatuendi na wakati. Tunaweza kupata nguvu kutoka katika kisa hiki cha Danieli na marafiki zake, ya kwamba ulimwengu hautakiwi kutuonesha njia ya kuelekea. Sisi tunatakiwa kujua kile ambacho Mungu alisema. Mungu akishasema, mpendwa wa msikilizaji wangu, hilo jambo linatosha kabisa. Katika kitabu cha Mithali, mpendwa wa msikilizaji, kama una Biblia hapo, tusome tena Mithali 16 aya ya 25. Biblia inasema ya kwamba iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Mpendwa msikilizaji, yako mambo mengi ambayo mbele ya watu yanaweza kuonekana ni mambo mazuri tu, hayana shida yoyote, wengi wanafanya, kwa nini mimi nisifanye? Katika ukumbi ule wengi walikuwa wanaonesha ya kwamba hakuna tatizo. Walikula vyakula vile, walikunywa pombe, walifanya kila walichoweza, waliona ya kwamba wana uhuru usio na mipaka. Lakini kwa vijana hawa walijua ya kwamba wanaweza wale watu kuona ya kwamba wako sahihi, lakini ile njia inawapeleka katika maangamizi. Katika dunia hii ya leo ambapo mitindo ya kijamii, majukumu ya kifamilia na utafutaji wa fedha vinaweza kutushawishi kufanya maamuzi kinyume na mapenzi ya Mungu, kisa cha Danieli na wenzake, mpendwa wa msikilizaji, kinatufundisha kwamba kumtumikia Mungu sio jambo rahisi, lakini ni jambo ambalo linawezekana. Mtu asije akakudanganya ya kwamba kumtumikia Mungu ni rahisi. Kuwa Mkristo, mpendwa wa msikilizaji, kuwa mwaminifu kwa Mungu, kuwa mwaminifu kwa amri zake, ya kwamba mimi nitakuwa mwaminifu kadri ya wingi wa siku ambazo Mungu atanipa kuishi, hilo sio jambo rahisi, lakini ni jambo ambalo linawezekana. Mara kwa mara tunasikia sauti za dunia zikisema ya kwamba fanya hivi, fanya vile ili uweze kufanikiwa, jiunge na watu hawa ili usije ukateseka, fanya hiki na hiki kitakupatia utajiri wa haraka, hebu achana na mambo hayo, yanakuchelewesha. Lakini tunapaswa kujua ya kwamba kumtumikia Mungu kwa uaminifu, hata kama kuna upinzani, hata kama kuna kupigwa vita, matokeo yake ni ushindi wa milele, hutufikisha katika kilele kizuri cha simulizi ya maisha yetu. Kwa hiyo mpendwa rafiki yangu, hata kama marafiki zako, majirani, ndugu zako, baba, mama, mke wako, mme wako, kaka yako, dada yako wanakutia moyo katika uovu, wanakwambia endelea tu, hakuna tatizo lolote, kila kitu kiko sawa, mpendwa msikilizaji, sikia anakwambia ya kwamba hata kama mwanzoni unaona hakuna tatizo, lakini kama ni kinyume na mapenzi ya Mungu, matatizo yatatokea wazi mbele yako, tena mara nyingi itakuwa wakati ambapo tayari umekwisha kuchelewa. Eva alipochukua lile tunda akala, kwa kweli mwanzoni aliona ya kwamba hakuna tatizo kabisa, kwa sababu shetani alikuwa amemhakikishia. Lakini uhakikisho wowote unaotoka kwa shetani, mpendwa msikilizaji, huo sio uhakikisho, hiyo ni njia ambayo inakupeleka katika maangamizi. Danieli alijua ya kwamba kumtumikia Mungu ni kujitoa. Alijua kuwa atakutana na matokeo makubwa, na tutasoma habari hizi katika Danieli sura ya 2, tutaendelea mpaka Danieli sura ya 12. Tutaona matukio mengi ambayo yametokea katika maisha yao, lakini alikuwa tayari kumtii Mungu hata kama angepoteza kila kitu. Hili ni somo kubwa sana la uvumilivu. Tunaposhinikizwa kufanya maamuzi madogo madogo kila siku ambayo yamejaa tamaa za ulimwengu, tunaweza kuwa na imani kama Danieli ya kwamba hatutakubali kuuzwa, hatutakubali kununuliwa, hatutakubali kukengeuka, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Yeye ni Mungu wetu. Hata kama ataonekana kunyamaza, bado ni Mungu wetu, tutamwamini na kumtumaini. Ni muhimu kusimama imara, mpendwa msikilizaji, hata kama hatuoni matokeo ya moja kwa moja, kwa sababu katika utimilifu wa wakati Mungu atajibu na matokeo yake yatakuwa bora kuliko vile tulivyofikiria mwanzoni. Tukiongelea chakula katika siku hizi, mpendwa msikilizaji, ni jambo kubwa sana. Chakula kimepelekea watu wengi wamegombana. Chakula kimepelekea baadhi ya watu kwenye harusi wanapigana, wanarushiana machupa. Chakula kimepelekea watu kushindwa kuwa waaminifu. Wanafunzi wengi wa vyuoni, kwa sababu ya chakula tena kisichofaa, chips, mayai, wengi wamepoteza utu wao. Watu wengi sana wameshindwa kusimama kwa sababu ya chakula. Lakini mpendwa msikilizaji, na kukumbusha kwamba hili lilikuwa jaribu ambalo lilimwangusha Eva, likamwangusha Adamu, lakini tunamshukuru Mungu ya kwamba Yesu Kristo pale jangwani, akiwa katika kiwango kilele cha juu zaidi cha majaribu, alilishinda jaribu la chakula. Na kwa sababu alishinda, ametupa uhakikisho ya kwamba na sisi pia tutashinda. Katika siku hizi za mwisho, chakula kinaenda kuwa jaribu kubwa sana. Vitu ambavyo havifai kuliwa, watu wamevifanya kuwa ndivyo vinavyotakiwa kuliwa. Watu vijana wadogo sana ninakutana nao ni walevi sana. Wamelewa pombe,
wanavuta sigara, wameharibu miili yao. Wengine wanasema ya kwamba katika kipindi hiki cha kisasa ni muhimu sana kuonesha unaendana na wakati. Kwa hivyo watu wametumia pombe kali, watu wamepoteza malengo ya maisha kwa sababu ya pombe, kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya vitu visivyofaa. Ikiwa unanisikiliza mpendwa msikilizaji, na kwa namna fulani hivi wewe pia umeathiriwa na pombe, umeathiriwa na madawa ya kulevya, na hata haujui jinsi utakavyofanya, niko hapa kukutia moyo ya kwamba Mungu wa mbinguni bado ana nafasi kwa ajili yako. Bado anakupatia nafasi nyingine ya pili. Hebu mpokee Bwana kama Mwokozi wa maisha yako. Kama kina Danieli iliwezekana, na kwako pia inawezekana. Hakuna njia ya mkato, mpendwa wa msikilizaji. Ni lazima tuseme ya kwamba Mungu tusaidie, na yeye atatusaidia. Ana njia nyingi mno, maelfu kwa maelfu za kutusaidia. Ikiwa uko mahali fulani hapo na unaponisikiliza sasa hivi, huenda pia umelewa, au ulikuwa unajiandaa kwenda kulewa, au ulikuwa unajiandaa kwenda kuchukua yale madawa ya kulevya kwa rafiki yako yule, au pengine kuna mpango mbaya kwa ajili ya afya yako ambao ulikuwa unaenda kuufanya. Labda pengine unanisikiliza ukiwa umetoka kwenye klabu ambayo umekula sana kitimoto, umekula nguruwe, umekula kambale na vitu vingine ambavyo havitakiwi, na mdomoni umeona ya kwamba vina ladha nzuri. Ninakutia moyo rafiki yangu ya kwamba hatuhesabu jambo kwamba ni la kweli kwa kulipima kwenye ulimi. Tunahesabu jambo ni la kweli au sio la kweli kwa kulipima kwenye maandiko matakatifu. Neno la Bwana limethibitishwa, mpendwa wa msikilizaji wangu, na kila neno ambalo Mungu ameliandika ni kwa ajili yetu. Nataka nikusomee neno hapa likutie moyo ya kwamba hakuna neno ambalo lipo kwenye Biblia lisilo na maana katika maisha yetu. Tufungue kitabu cha Timotheo wa pili. Mpendwa msikilizaji wangu, ikiwa uko sehemu ambayo unaweza kusoma Biblia, tafadhali soma kitabu cha Timotheo wa pili 3 aya ile ya 16. Timotheo wa pili 3 aya ile ya 16 na 17. Biblia inasema ya kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza, na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kwa hiyo mpendwa wa msikilizaji wangu, hili andiko la Mungu linakusudia kuturekebisha, kutuambia kwamba vileo sio mpango wa Mungu, nguruwe sio mpango wa Mungu. Mpendwa wa msikilizaji wangu, Mungu alikataa katika Mambo ya Walawi sura ya 11. Ametupa mfumo kamili ya kwamba hivi mtakula na hivi hamtakula. Ametufundisha, ametuelekeza, ametoa manabii kila wakati kutukumbusha. Na mimi niko hapa leo, mpendwa wa msikilizaji wangu, niko hapa kama mtumishi ambaye ninakukumbusha kwamba swala la chakula ni swala la muhimu sana. Unajua, wale vijana walipofika pale Babeli, mpendwa msikilizaji wangu, kuna mambo walikubali. Kwanza walikubali kusoma ile elimu ya Babeli. Elimu ile ilikuwa ni elimu ya kishirikina, mambo ya uchawi, mambo ambayo hayafai. Walisoma, lakini walijua ya kwamba haya mambo yote tunayosoma hatuyaamini. Walijua ya kwamba tunao uwezo wa kukontrol imani yetu, kwa sababu kile tunachokiona tunaweza sisi tukawa tuna kingine tunachoamini, na hivyo kikashinda kile tunachokiona. Mpendwa msikilizaji wangu, hata ilipofika kwenye swala la majina, walikubali kubadilishwa majina yao. Kubadilishwa majina waliona si kitu. Na hata sisi tumeona watu ambao ana jina zuri lakini ni mtu mwovu kabisa. Mwingine ana jina inaonekana kama ni baya lakini ni mtu mzuri kabisa. Tunasikia kwenye vyombo vya habari, mtu anaitwa Yusufu, mtu anaitwa Musa, Yohana, Hezekia, Henoko, lakini ni wezi, ni majambazi, ni mafisadi, ni matapeli. Tunawaona wengine ni viongozi tu wakubwa, lakini wana majina mazuri, hawayatendei haki kama yalivyo kwenye Biblia. Kwa hivyo tatizo sio jina pekee. Walisema sisi mtatubadilisha majina, mtatuita majina ya miungu yenu. Hakuna shida, tumekubali, lakini sisi tutabaki na majina yetu. Na ninashukuru Mungu ya kwamba kila malaika aliposhuka kumwita Danieli, alimuita kwa jina lake ambalo alikuwa amelifahamu tangu mwanzoni. Waache wakuite watakavyo, lakini mpendwa msikilizaji, endelea kung'ang'ania kukaa katika mapenzi ya Mungu. Lilipofika suala la chakula, mpendwa msikilizaji wangu, walijua ya kwamba tunaweza tukakubali kuitwa majina mengine, tunaweza tukapewa vitabu vya kichawi tukasoma,
hayo yote tunaweza bado kuyadhibiti, lakini suala la chakula ni suala ambalo litaingia tumboni. Mpendwa msikilizaji, na wewe ni shahidi kwamba huwezi ukameza sumu halafu ukategemea afya mtu mwingine. Sumu kisha imeza inakuua. Kwa hivyo walijua ya kwamba chakula wanaweza kukidhibiti ikiwa tu bado hakijaingia ndani ya mwili wao, na hapo wakaweka mstari. Ninakutia moyo rafiki yangu ya kwamba jifunze kuweka mstari. Chora mstari, sema ya kwamba jambo hili ni sawa, nitalifanya, ni zuri, halina shida. Jambo hili ni sawa, ninalikubali, ni zuri, halina shida. Lakini inapofika kwenye jambo ambalo sio la kweli, mpendwa msikilizaji, kama Mungu aishivyo, kataa. Sema ya kwamba imenipasa kumtii Mungu kuliko wanadamu, kama kina Petro katika Matendo 5:29 walivyosema ya kwamba tunaweza kuyaheshimu mambo mengine, tunaweza kuheshimu mamlaka za dunia hii, lakini zitakapoanza kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu hatutaweza kuziheshimu. Vijana wale wakasema, tunamjua sisi Mungu, tunamjua kibinafsi. Mungu wetu sio Mungu wa wazazi wetu. Na rafiki yangu, inawezekana ulipokuwa mtoto mdogo ulikuwa unaenda kanisani, ulihudhuria ibada na pengine ulikuwa mcha Mungu tu mzuri, lakini ulipoanza kwenda huko katika vyuo ukaona sasa una uhuru, unaweza kufanya kitu chochote, pale ndipo mambo mengi yalipoharibikia. Uhuru, mpendwa msikilizaji wangu, haimaanishi kutenda dhambi, haimaanishi kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Uhuru wa kweli ni ule ambao unajisikia fahari kuwa mtoto wa Mungu, kuishi katika mapenzi yake, kusikiliza maneno anayoyasema, kufuata miongozo yake. Huo ni uhuru wa pekee wa kushangaza. Watu wengi wamepoteza uhuru huu kwa kuchukua ufungwa, utumwa wa shetani na kuita ya kwamba ndiyo uhuru. Na leo tunasikia misemo mingi ambayo inasema ya kwamba kila mtu aishi kama anavyotaka, kila mtu aamue mwenyewe kama anavyopenda, kila mtu uhuru ni wa kwake mwenyewe, mtu ni Mungu wake mwenyewe. Kile unachokiamua, kile unachokiamini, huo ndio ukweli wako. Mpendwa msikilizaji, huo ni uongo wa shetani. Hakuna ukweli wa kila mtu, ukweli ni mmoja tu, na unatoka katika neno la Mungu pekee. Watakase kwa hiyo kweli, neno lako ndiyo kweli. Biblia imeshathibitisha na kuhitimisha ya kwamba neno la Mungu ndiyo kweli pekee na hakuna ukweli mwingine. Mpendwa msikilizaji ambaye unanisikiliza na kunifuatilia katika maisha yetu haya, katika siku hizi za mwisho, tunapokutana na majaribu ya imani yetu, tunahitaji kukumbuka kuwa endapo tutasimama kwa ujasiri kama Danieli, tutaona matokeo mazuri. Mungu anatufundisha kupitia kila hatua ya imani yetu, katika familia zetu, tunapokuwa kazini, tunapokuwa katika jamii zetu, tutakutana na shinikizo la kufuata mitindo ya ulimwengu. Lakini kama Danieli, tunapaswa kujua ya kuwa kumtumikia Mungu kwa uaminifu kunaleta baraka ambazo hazina kifani. Kama Danieli alivyothibitisha, kumtumikia Mungu hakupimwi kwa faida za kifarume, bali kwa baraka za Mungu ambazo zinaongoza katika ushindi wa milele. Rafiki yangu, tunaweza kujifunza mambo mengi kuhusu kisa hiki. Tunaweza kuona ya kwamba na sisi wakati wetu huu tumesimama kwenye miguu ambayo walisimama kwa wakati wao. Tumesimama katika majaribu mengi ambayo tunatakiwa kila siku tusimame tuseme tunaye Mungu mbinguni, na hata kama itagharimu kitu chochote tutamtukuza Mungu wa mbinguni na Mungu pekee. Kuna mambo manne tunaweza tukajifunza katika somo hili. Jambo la kwanza, usipoteze uaminifu wako, haidhuru iweje. Uaminifu wako ambao Mungu amekujalia ukamfahamu, umeona matendo yake katika maisha yako, umeona jinsi alivyokuponya, umeona jinsi alivyokuokoa, umeona jinsi ambavyo wanadamu karibu wote walipokuacha, lakini Mungu bado alikwambia na kukunong'oneza, mwanangu, niko pamoja nawe. Hata nyakati ambazo ulifikiria kwamba unatembea peke yako, alikuwa ni mimi ambaye nilikunyanyua nikakuweka kwenye mabega yangu. Ni mimi ambaye nimetembea sehemu ambazo singeweza kutembea. Usidhani ulikuwa peke yako, hapana. Mimi nilikuwa pamoja nawe. Mimi nilitimiza ahadi ambayo nimeisema mwenyewe katika Zaburi 23.
ya kwamba mimi ni mchungaji mwema na wewe hautaweza kupungukiwa chochote. Upitapo katika maji mengi, mimi nitakuwa pamoja nawe, na kwamba hakuna chochote kitakachokugharikisha. Nilikuwepo mwanangu, hata wakati ambapo watu walikuwa wamekukataa, hata wakati ambapo uliona uko kwenye giza nene, nilikuwepo pembeni yako, nilikuwepo mbele yako, nilikuwepo nyuma yako, nilikuzingira kwa upendo wangu mwanangu, nilikuwepo. Usipoteze uaminifu wako rafiki yangu, hata kama inagharimu kitu chochote. Usikubali kupoteza uaminifu. Kitabu cha Ufunuo 2:10, mpendwa wa msikilizaji wangu, hebu tusome fungu hili. Linatutia moyo ya kwamba tusipoteze uaminifu wetu, tuendelee kuwa waaminifu kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Anasema ya kwamba usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Mpendwa msikilizaji, taji ya uzima haipatikani kienyeji, haipatikani kizembe, haipatikani kwa mtu ambaye ameregea. Inapatikana kwa mtu ambaye amechagua maisha kama ya kina Danieli, ya kusema hata kama itagharimu maisha yangu kwa ajili ya Mungu, inastahili. Usipoteze imani yako, usiache imani yako unaposafiri. Endelea kuwa mwaminifu. Endelea kuwa mtu ambaye utasema, Bwana, nitayafuata mapenzi yako. Mpendwa wa msikilizaji, katika kitabu cha Biblia Wakorintho wa kwanza 10:13, neno la Mungu linasema ya kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Mpendwa rafiki yangu, kila jaribu ambalo litakuja mbele yako, Mungu ameweka mlango wa kutokea. Lilionekana ni jaribu kubwa sana kwa vijana hawa, ilionekana ni kama vile kuhatarisha maisha yao, lakini kwa sababu walimwamini Bwana, walijua jinsi Bwana anavyotenda mambo yake, walimwamini, wakamtegemea, na Bwana alitimiza ahadi yake. Jambo la pili ambalo tunaweza kujifunza katika kisa hiki, simulizi hii ya kuvutia, utii ni mlango wa baraka. Utii ni mlango wa baraka. Baraka za afya, baraka za uchumi, baraka za familia, baraka nyingi zinatokana na utii ambao tunao kwa Mungu wetu. Akina Danieli, baraka zao hazikutokana tu na nafaka au mboga mboga au matunda au maji, bali Mungu aliwazawadia kwa sababu ya uaminifu wao kwake. Katika kitabu kile cha Biblia Samueli wa kwanza 15:22, kitabu cha kwanza cha Samueli 15:22, Biblia inasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Mpendwa msikilizaji wangu, hakuna sadaka ambayo unaweza kaitoa ikawa badala ya utii wa Mungu. Hakuna chochote unachoweza kuleta ukasema, Mungu, nimeleta hiki kiwe mbadala wangu wa utii. Mungu anataka tumtii yeye, na tunapomtii yeye anachukua maisha yetu. Anasema, sasa ninaubia nayo, na kila mahitaji yetu atatujazia sawasawa na wingi wa fadhili zake. Mpendwa msikilizaji, utii unalipa. Utumishi wa uaminifu, watumishi ambao ni waaminifu, wanaosema, Bwana, tutaishi sawasawa na kanuni zako, tutahubiri neno lako kama lilivyo, hatutachanganya na vitu vyetu, hatutachanganya na uongo. Mungu amewabariki katika maisha yao. Jambo la tatu, mpendwa msikilizaji wangu, ambalo tunaweza kujifunza katika kisa hiki cha pekee, kisa cha vijana hawa jinsi walivyokuwa waaminifu. Jambo la tatu, hakuna uchaguzi mdogo. Hili ni jambo la muhimu sana mpendwa msikilizaji. Hakuna uchaguzi mdogo. Maisha yetu ni matokeo ya chaguzi ndogo ndogo za kila siku ambazo mwishowe huamua hatima zetu. Watu wengi wanasema ya kwamba fanya tu hili jambo mara moja. Hata walevi wengi sana wanashuhudia ya kwamba walianza kunywa kidogo sana, tena wakati wanaanza ilikuwa chungu kabisa,
Ninaweza nikakwambia ya kwamba watu wengi ambao wamekuwa majambazi walioshindikana, walianza kuiba vitu vidogo vidogo pale nyumbani. Walianza kuiba visenti vidogo pale nyumbani. Walianza kuiba kalamu pale shuleni. Walianza kudokoa vitu vidogo vidogo. Baadaye kadri walivyokuwa wanaendelea kuchagua kila siku, matokeo yamekuwa ni makubwa mno kiasi kwamba wengine hawawezi tena kurudi walikokuwa. Na kutia moyo kwamba kila uchaguzi unaoufanya kila siku, ujue ya kwamba ni wa muhimu maishani mwako. Hata kama unauona ni uchaguzi mdogo kabisa, lakini ili mradi kwamba umechagua, kuwa mwangalifu na kile ambacho unakichagua. Wako watu ambao huona ya kwamba mambo ili yawe yaonekane ni makubwa sana, inabidi yawe yanatisha. Hata dhambi watu huzihesabu kwa jinsi ambavyo zinaonekana. Mtu aliyeua anaonekana ametenda dhambi kubwa sana kuliko mtu aliyeiba kalamu. Lakini nataka nikuhakikishia kwamba kila mtu, uchaguzi anaoufanya kila siku ndio unaotengeneza hatima ya maisha yake. Kuwa makini rafiki yangu. Kila unachokichagua unachagua kwa ajili ya maisha yako, na mwishoni ni wewe ambaye utakabiliana na matokeo ya maisha yako mwenyewe. Jambo la 4, badilisha jina ikibidi, lakini usikubali kubadilisha tabia. Jambo la 4, mpendwa msikilizaji, lisikilize kwa umakini. Badilisha jina ikibidi, lakini usikubali kwa gharama yoyote ukabadilisha tabia. Vijana hao 4 walikubali majina yao yabadilishwe. Walikubali wapewe majina ya miungu, lakini hawakubali kubadilishwa tabia zao. Walitambua vizuri ya kwamba tabia ndiyo ambayo inamtambulisha mtu. Waliona ya kwamba wanaweza kupoteza vyeti vyao vya shule, wanaweza kupoteza kazi zao, wanaweza kupoteza mashamba yao, wanaweza kupoteza marafiki, wanaweza kupoteza vitu vingi sana ambavyo walivimiliki vinavyowazunguka. Lakini ikiwa tabia ambayo inamwakilisha Kristo, tabia ambayo inaakisi upendo wa Kristo, ikiwa bado wanayo, bado walikuwa hawajapoteza kitu chochote. Walijua ya kwamba Mungu wao wa mbinguni ambaye amewajalia kuwa na tabia njema bado wanaye maishani. Na ukiwa na Mungu katika maisha yako, hakuna utakachokipoteza rafiki yangu. Usihangaike kuwatafuta watu wa kukupa connection. Usihangaike kutafuta watu wa kukutetea. Usihangaike kutafuta watu watakao kutambulisha. Mtafute Mungu wa mbinguni. Mungu akisha simika tabia yake ndani yako, tabia hiyo itatengeneza utisho, itatengeneza mvuto, itatengeneza ushawishi. Tabia hiyo itakurinda. Watu watakapokutazama watamuona Mungu wa mbinguni, na hivyo maisha yako Mungu akisha hapa kibali, hakuna jambo ambalo litashindikana. Vijana hawa walijifunza jambo hili la muhimu ya kwamba tabia haiwezi kupatikana shuleni. Tabia haiwezi kupatikana mahali popote. Tabia haiwezi kupatikana sehemu nyingine ambayo unaweza kaenda hata iwe mbali kiasi gani. Walijua vitu vingine vyote wanaweza wakavipata, lakini siyo tabia. Na mimi mpendwa msikilizaji, katika masaa haya ninakutia moyo ya kwamba usije ukakubali kuiacha imani yako safarini. Imani ya Yesu Kristo, imani ambayo tutajifunza katika masomo haya ya kwamba ni imani ipi hasa, usikubali kuipoteza safarini. Endelea kutembea pamoja na Bwana, endelea kumwamini, endelea kumtumaini, maana yeye mwenyewe amesema ya kwamba njooni ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Anaendelea kusema ya kwamba jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mpendwa msikilizaji wangu, raha ambayo mtu anaweza kuipata ni ile ambayo anakuwa amekubaliwa na Yesu Kristo, amepeleka hoja zake, amepeleka mizigo yake na Mungu akamkubali. Ikiwa utakuwa na swali, ikiwa utahitaji maombi, ushauri, tafadhali tuwasiliane kwa namba hii 0658 105 250, 0658 105 250. Utaendelea kuwa nami mchungaji Samuel Muhololo, ambaye tutakuwa katika mwezi huu tukijifunza habari za muhimu ya kwamba ratiba bado iko pale pale. Na leo tumeona vijana hawa ambao waliamua kuishi sawasawa na ratiba ya Mungu, na Mungu aliwakumbuka, aliwathamini, aliwatambulisha, na tutaendelea kuona katika sura zinazofuata jinsi ambavyo aliwapigania
na utukufu wake ukaangaza dunia ya wakati wao. Bwana akubariki mpendwa msikilizaji wangu, akutie nguvu, akujalie neema yake. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, asante kwa sababu ya baraka zako. Asante kwa sababu somo hili limetusaidia kuona ya kwamba tuna kitu cha kufanya katika maisha yetu. Msikilizaji pamoja na mimi, Bwana tusaidie ili tuweze kuishi kama upendavyo, tuweze kujua ya kwamba kila kitu kilichoko mbele yetu ni cha muhimu, na kwa hivyo tuchague kwa umakini. Tusaidie katika masomo yanayoendelea, katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu, amen. Bwana akubariki.